na wote mnaoshiriki ibada hii siku ya leo. Nisimama mbele yako naitwa mchungaji Riziki Nathaniel Ngondia. Amen. Kanisa la EAGT hapa Uyole, Mbeya. Na nina ujumbe mzuri leo kwa ajili ya wote mnaosikiliza na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka nipe maiki nyingine ili bwana nitoshe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina ujumbe mzuri siku ya leo. Hususan tunaanza mwaka huu. Huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka 2026. Kuna vitu ambavyo napaswa kuvielewa ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvitambua, vitu vya msingi. Na mambo ya msingi kama manne hivi ambayo Bwana amenipa niseme na wewe uweze kutembea katika maisha ya ushindi. 2026. Inawezekana mwaka jana na mwaka juzi umefeli katika mazingira fulani. Haimaanishi kwamba umeshashindwa moja kwa moja. Unayo nafasi tena ya kuinuka tena kwa kujifunza maarifa haya. Andiko nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Leo nimeandaa ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili yako. Amina. Watu wanalia ulimwengu wa leo. Watu wana mateso. Watu wana vita. Watu wana shida kubwa sana. Wajui nani awasaidie. Leo nina ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili ya wewe mwanamke na mwanamume. Kwa ajili ya watu mnaosikia na kuangalia ujumbe huu, kusikiliza ujumbe huu siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zipo kanuni 4. Kuna vitu vinne, mambo ya msingi manne ambayo yatakufanya uishi kae katika maisha ya ushindi siku zote. Wala hautasumbuka, wala hautahangaika, wala hautateseka. Asante kwa kunipa maiki nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako wakati wote ni vita. Mkristo yoyote wakati wote maisha yake ni vita. Biblia inazungumzia kwamba vita vyetu sisi sio vya damu na nyama. Kulingana na kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na 12, maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi yaliyo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa tunapambana katika ulimwengu wa roho na viumbe vya kiroho. Sasa ili uweze kufanikiwa katika maisha yako yote, iwe ni kwenye uchumi au afya au lolote lile, lazima katika ulimwengu wa roho uwe umeshinda. Sasa nazungumza, zipo kanuni 4 zitakazo kufanya uweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya furaha, maisha ya ushindi. Wakati wote unavyoishi ni vita. Nataka 2026 uishi maisha ya ushindi, ufanikiwe, Bwana kuinue, Bwana kukuze. Kuna wakati umekatishwa tamaa, kuna wakati umevunjwa moyo. Wengine hapa ni wanafunzi, wengine ni wakulima, wengine wafanya biashara, wengine wamekutana na vita mbalimbali, wengine wamekutana na magonjwa ya ajabu, wameambiwa watakufa, kwa hiyo wamekata tamaa. Nataka nikwambie naye mhubiri leo, yeye anajua yote, anaweza yote, yeye ni mwanzo na mwisho, anafahamu yote, hajawahi kushindwa, hana mshauri, na mhubiri Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ambaye bado hujamwamini Yesu kwa ni Bwana Mwokozi, ujumbe huu unakuhusu. Watu wa makabila na lugha mbalimbali, watu wa dini zote, ujumbe huu unakuhusu, ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Kwenye ndoa yako uweze kushinda, kwenye kazi yako upate kushinda, kwenye kila maeneo upate kushinda. Zipo kanuni za msingi ambazo unapaswa kutembea katika hizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Maisha ni mapambano, lazima upambane mpaka mwisho. Na ili uweze kupambana na kushinda ni lazima ufuate kanuni za kibiblia. Kanuni ninazokwenda kuzihubiri mahali hapa ni za kibiblia. Watu wakuu wa Mungu kwenye Biblia, watakatifu ambao tunasoma, mashujaa wa imani, walitembea kwenye kanuni hizi ninazozungumza, ambazo kijana unayesikiliza ama binti unayesikiliza, mwanamke unayesikiliza, wanandoa ama mabinti, watu wa kila aina, chochote tunachopitia ni vita, unahitaji kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anatafuta washindi. Na ili uweze kushinda, unahitaji kufuata kanuni hizi zifuatazo. Vita ni vita tu. Ukifanikiwa ni vita, ukiwa hujafanikiwa ni vita. Ukiheshimiwa ni vita, ukidharauliwa ni vita, ukiwa na magonjwa ni vita. Kwenye hali zote ni vita. Lazima ujue wakati wote upo vitani na unapambana na viumbe vya kiroho. Baba, tumesoma kwenye Waefeso
Haleluya. Na maandiko ya somo tutakayosimamia leo ni kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Ingawa tutasoma yote, lakini elewa kwamba tutakwenda kusimamia kwenye maandiko kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 24. Tutamuona mfalme mmoja anaitwa Mfalme Yehoshafati. Yeye alikuwa mfalme katika nchi ya Israeli kwenye eneo la Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Alikuwa ni mfalme wa ile nchi ya Israeli. Na kuna wakati alipata taarifa ya maadui wanaomjia kwa ajili ya kupambana naye. Alipata habari mbaya. Aliambiwa Waamoni na Wamoabi na wengine wengi tu wamejipanga kwa ajili ya kupambana na yeye. Hiyo haikuwa habari nzuri, ilikuwa ni habari mbaya. Kuna kitu alichokifanya huyu mfalme ambacho unapaswa kujifunza ili tuweze kwa ujumla kuishi maisha ya ushindi. Kuna wakati umekatishwa tamaa, umeambiwa habari mbaya. Yamkini umeambiwa ugonjwa huo hautapona. Yamkini umeambiwa kwamba kazi yako ile hautafanikiwa. Umeambiwa habari ambayo sio nzuri. Leo nataka nikuambie kanuni za msingi zitakazo kufanya uishi maisha ya ushindi. Hautakuwa na sababu ya kuogopa wala kubabaika. Maana zipo hizi kanuni 4. Naomba tusome kitabu cha Nyakati wa Pili, sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5 mahali pale. Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 20, tuanze mstari wa kwanza utafika mstari wa 5. Tasoma. Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 20 mstari wa kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Eni Gedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yehoshafati alipata habari mbaya juu ya maadui wanaomjia ili wapambane na kuwaua na kuangamiza. Hawa ni maadui, walikuwa ni watu kabisa. Kumbuka Agano Jipya hatupambani katika damu na nyama. Tunapambana katika ulimwengu wa roho. Huyu alipata habari ya vita kama vita kabisa, wanadamu wanakuja kupambana na yeye. Alichofanya, maandiko yanasema Yehoshafati aliogopa, aliuelekeza uso wake amtafute Bwana. Maana alitambua kwamba vita sio vya kwake, vita ni vya Bwana. Kanuni ya kwanza, unatakiwa lazima umwamini Mungu na neno lake. Kwa habari ya vita au magumu unayopitia, muamini Mungu na neno lake. Yaani amini Mungu alichokisema, amini neno la Mungu hata kama mazingira yanakuambia hili haliwezekani. Hata kama ulimwengu unakuambia hili limeshindikana. Hata kama akili yako imegoma. Hata kama watu wamesema imeshindikana. Akili ya Mungu hailingani akili ya wanadamu. Mungu akisema utapona, ndivyo inavyokuwa hivyo hivyo. Mungu akisema nimekubariki, hata watu wakikulaani hautalaanika. Mungu akikuinua hakuna kukushusha. Kwa hiyo uangalie kile Mungu anachokizungumza, umwamini Mungu na neno lake. Hata kama mazingira hayajaenda sawa katika akili yako, wewe muamini Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 kinazungumza kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kumbe Mungu anatafuta watu wenye imani.
Nataka nikuambie ujue siri ya kuamini. Yaani siri iliyojificha kwenye kuamini. Mtu asipoamini manake ni kwamba anafanya uasi. Amina. Dhambi zote zinazofanywa na wanadamu ni kwa sababu hawaamini. Laiti wangeamini wasingefanya dhambi. Hatungekuta wazinzi au watu wa kila aina, waovu wa kila aina wanafanya vile, ni kwa sababu hawaamini kama Mungu yupo. Kama watu wangeamini kama Mungu yupo na yuko mahali popote na anajua yote, wasingefanya uharibifu, wasingefanya usengenyaji, wasingefanya uhalifu wa kila aina, wasingefanya ufisadi, kusingekuwa na majambazi. Lakini watu wanadhani Mungu haoni, Mungu hasikii, na ndio maana wanafanya mambo mengi. Kwa hiyo hawaamini kwamba Mungu yupo na anajua yote, hawaamini. Hasa cha kwanza ni uweze kushinda maisha ya kiroho, uishi maisha ya ushindi, maisha ya ushindi, ili usitende dhambi, ili usimwache Mungu, ili usirudi nyuma. Ni lazima umwamini Mungu pamoja na neno lake, alichokisema ndivyo kilivyo. Kuna wakati mtu unapozungumza namna hii anapitia magonjwa ambayo madaktari wameshindwa. Wewe cha msingi uweze kushinda vita ya huo ugonjwa ni kuamini Mungu na neno lake. Yeye amesema hakuna jambo linaloshindikana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapitia vita, watu wamefukuzwa na ndugu zao, wametengwa na jamii zao. Wanahisi kabisa dunia imeisha, ni bora angekufa. Nataka nikwambie, muamini Mungu pamoja na neno lake. Yeye amesema sitakuacha, sitakupungukia. Watu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, ndugu wanaweza kukuacha. Wewe muamini Mungu pamoja na neno lake. Kile alichozungumza ndivyo hivyo. Yeye tabia ya Mungu habadiliki, hata kigeugeu. Yeye ni wa milele, yeye ni Bwana wa mabwana, hajawahi kushindwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza siri ya kwanza ya ushindi, ni lazima umwamini Mungu na neno lake. Uamini Mungu na lile analozungumza juu ya maisha yako. Haijalishi unapitia shida ya namna gani, haijalishi mawimbi ni mengi kiasi gani, maadui ni wengi kiasi gani. Akisema usiogope ni hivyo hivyo, wala usiogope. Akisema utapona ni hivyo hivyo. Akisema wewe uliye kunaitwa tasa, akisema utapata watoto ni hivyo hivyo. Hivyo ninapozungumza majira haya, kuna watu wanalia hawajapata watoto, wametengwa na jamii kwa sababu hawana watoto, wameitwa tasa. Mungu aweze kufanya jambo jipya. Waliokuwa tasa wakawa wananyonyesha. Hivi ninazungumza mchana ya leo, wanaweza kugeuza maisha yako yakawa ukaitwa jina jingine. Uliyeitwa tasa ukaitwa mama wa watu wengi, uliyeitwa mgonjwa ukaitwa mtu mzima, yaani usio na magonjwa tena. Uliyeitwa masikini ukaitwa tajiri. Yeye aweze kuanza jambo kuwa ziwa la maji. Nazungumza na wanadamu, nazungumza na watu wa mataifa na lugha mbalimbali, ya kwamba muamini Mungu pamoja na neno lake. Katika yeye anasema uamini bila mashaka yoyote. Kutokuamini ni dhambi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Haleluya. Amina. Kutokuamini ni dhambi, tena ni dhambi. Amina. Kwa sababu dhambi zote chanzo chake ni kutokuamini. Amina. Wana wa Israeli kuna baadhi hawakuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini. Amina. Yaani anakuwa na mashaka na Mungu katika maagizo aliyoagiza. Kuna wakati unapitia mashambulizi makubwa. Unawaza itakuwaje? Nitamalizaje mwaka huu? Nataka nikwambie, ili uweze kuishi maisha ya ushindi, muamini Mungu pamoja na neno lake alichozungumza juu yako. Kuna wakati watu wamekwambia, yaani hautapata watoto. Wamekwambia hautajenga nyumba, utaitwa mpangaji siku zote. Wamekwambia ile kesi lako hilo utafungwa, yaani utashindwa. Maana walio mbele yako na ushindana nao wana fedha, wana uwezo wa kuongea. Nataka nikwambie, Mungu akisimama upande wako usiogope. Mungu akiwa upande wako usiogope. Wewe muamini Mungu kwamba anaweza kukutetea. Watu wanaweza kukuacha ukakubeza, watu wanaweza kukukataa, lakini Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kumtupa mtu wake anayemngoja. Wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, hawataaibika. Wamngojao Bwana huwa hawaaibiki. Nazungumza na watu wengine, labda ni mjane au ni mgane, ameambiwa mambo mengi ya ajabu, wamemnenea mabaya. Yuko Mungu akufukuza watu, yeye anakukusanya, anakuinua, anakuheshimisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Yamkini uko mahali hapo unanisikiliza au unaniona mahali popote ulipo, nataka nikwambie usiogope.
Yeye ni Mungu wote wenye mwili, aliyetenda zamani anatenda na leo. Anaitwa jana, leo na hata milele. Hajawahi kushindwa. Hawa ni wanadamu wanaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu ndiye mhubiri, anaweza kufanya mambo mapya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza kufufua mambo yaliyokufa. Anaweza kufufua kibali chako, atakuinua katika huduma yako, atakukuza kwa viwango vikubwa. Ukawa ni mtu mwingine sio yule wa zamani. Wewe kunena vibaya. Nataka nikwambie hautakufa pamoja na hiyo kansa au ukimwi au magonjwa kila aina au TB au pumu, magonjwa kila aina, pengine magonjwa ni tasa. Nataka nikwambie ninayemhubiri yuko mahali hapo hapo ulipo. Ukimwamini anaweza kuondoa haya magonjwa, ukiamini anaweza kuondoa haya mateso, anaweza kubadilisha ada ulio nayo. Kuna watu wamevamiwa na majina mizimu, walisembelezewa kwenye madhabahu za giza, mizimu inawafuatilia, wanasemelezewa usiku na mchana, hawalali, wanawaza itakuwaje ikifika jioni. Nataka niseme dawa yake ni kumwamini Mungu pamoja na neno lake alilozungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari 37 unaweza kusoma. Sura ya 10 mstari 37 kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 37 anasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana yeye ajaye atakuja wala hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho. Amina. Usomaji mzuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa na moyo kusitasita, Mungu ana furaha naye. Wanasema lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wanaositasita na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Alama ya imani ni mtu anaishi maisha matakatifu. Alama ya mtu mwenye imani ni mtu muombaji. Alama ya mtu mwenye imani ni mtu mwaminifu, ni mtiifu kwa yale anayoagizwa na Mungu. Alama ya mtu mwenye imani hajichanganyi na dunia. Alama ya mtu mwenye imani ni mtu anayetembea akisikiliza maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. 2026 unahitaji kutembea pamoja na Mungu. Sisi hatuko miongoni mwa hao wanaositasita. Hata kama watu wamekuambia hiyo tatizo hutaliweza, nataka nikwambie Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe nataka nikwambie usiogope mama, usiogope baba. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, labda huduma haiendi, hawezi kuaje. Mwamini Mungu katika kile alichokizungumza. Hata kama unapita kwenye jangwa la aina gani, yuko Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Nazungumza na mtu fulani amekaa mahali fulani, anawaza itakuaje. Mwamini Mungu pamoja na ugonjwa uliokutesa. Mwamini Mungu. Alimwambia Ezekiel, itabiria hii mifupa mikavu ikapata kuwa jeshi kubwa, watu wakaanza kuishi wanahema, wana afya nzuri. Hata wewe pia kwako, yeye ni Mungu, hajabadilika, aliyetenda siku zile na kwako atatenda. Aweza kugeuza historia ya maisha yako ukawa kitu kipya kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kanuni ya kwanza, muamini Mungu pamoja na neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza kuambiwa na madaktari kwamba ugonjwa huo umebakiwa siku kadhaa ufe. Ni kweli kwa sababu hao ni madaktari. Na kuzungumzia kanuni ya kwanza, muamini Mungu sawa na neno lake. Unaweza kukwambia wewe hautapata watoto. Hao ni watu. Mungu ndiye mhubiri, akishazungumza. Yaani yeye ni muumbaji. Yeye hana mshauri, yeye ni wa milele. Akishasema hakuna mbadala. Pengine tatizo na una uvimbe fulani mwilini mwako. Amini Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kanuni ya pili, mtazame Mwokozi katika kila hali unayopitia. Mtazame Mwokozi katika kila hali unayopitia. Mfalme Yehoshafati aliposikia zile habari, cha kwanza kabisa aliuelekeza uso wake mbele za Bwana, akamlilia Bwana. Yaani kwa cha kwanza kwamba alimwamini kama Mungu anaweza kufanya jambo
jambo jipya. Namba 2, alimtazama, maana kumwelekezea uso wake, alimwangalia Mungu. Wana wa Israeli wakiwa katika safari ya jangwani kuelekea nchi ya ahadi, Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakuwa wanamwangalia nyoka wa shaba akiwa ameanguka juu ya mti. Kila naye mwangalia nyoka wa shaba atakuwa salama. Akiwa anatoa unabii kwamba kwenye Agano Jipya Yesu atasulubiwa msalabani na kila mtazamaye Yesu atakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kila naye mwangalia Yesu atakuwa salama. Kwenye matatizo yako mwangalia Yesu. Na msishangae unaweza kuwa pamoja na mimi ukaitikia amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Usihame mawazo, nazungumza na wewe. Nazungumza na wewe usio na shughuli nyingi. Hata unayepika chakula endelea kusikiza vizuri. Uliye ofisini endelea kusikiza vizuri. Unaendesha gari endelea kusikiza vizuri. Na mahali popote endelea kusikiza vizuri. Kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe juu ya mwaka 2026. Bwana Yesu apewe sifa. Kanuni ya pili, mtazame Mungu katika kila hali. Waliambiwa wana wa Israeli wamtazame nyoka wa shaba aliyeangikwa kwenye mti. Na kila yeye mtazama yule nyoka wa shaba, hata kama aliumwa na vinyoka vidogo vidogo, ile sumu haikuwa dhuru. Leo kwenye Agano Jipya Yesu Kristo anafananishwa na nyoka wa shaba, maana aliangikwa juu ya mti, juu ya msalaba. Kila naye mtazama msalaba, naye mtazama Mwokozi, atakuwa salama. Usiangalie watu, usiangalie hivi na vile, wewe muangalie Yesu. Usiangalie wale wanazungumza nini, usiangalie wengi wanasemaje, usiangalie wanaokoa wanasemaje, usiangalie akili yako inasemaje. Wewe angalia, muangalie Mungu kwenye vita unayopitia, kwenye mashambulizi unayopitia. Wewe muangalie Mungu. Yehoshafati alimwangalia Mungu. Maandiko yanasema aliuelekeza uso wake amwite, amtafute Bwana. Kwa hiyo muangalie Mungu, muangalie Yesu. Wewe mwanamke unanisikiliza, muangalie Yesu. Uliye hospitalini muangalie Yesu. Uliye gerezani muangalie Yesu. Mahali popote muangalie Yesu. Uliye kataliwa muangalie Yesu. Ukimwangalia Yesu yako majibu. Usikate tamaa. Yuko Mungu asiyebadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika, yeye habadiliki, ni wa milele. Anaweza kukuinua uliye kumshushwa chini. Muangalie Yesu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Msomaji mzuri nisaidie kusoma. Kitabu cha Mithali kinasema hivi: usizitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye. Bwana apewe sifa. Amen. Kama kuna msomaji anisomea hapo. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Unaanza kwa kusema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako, katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito ya kwako. 2026 ni mwaka wa kupokea baraka, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka uliojaa neema. Kazi ya kwako na kazi ya kwangu ni kusubiri ramani na uombezi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Soma tuone mahali pale. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 5. Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen. Kwa hiyo nimesema kanuni ya pili, mtazame Mungu katika hali zote. Katika kila hali umtazame Mungu, mwangalie, mtazame Mungu. Mtazame Yesu. Naposema Yesu nasema Mungu. Wewe unayesikiliza, Yesu ni Mungu. Sema amen. Amina. Yesu ni Mungu. Amina. Unajua, nilikuwa na tafakari siku moja, watu wanapojiuliza Yesu wana wasiwasi kwa uungu wa Yesu. Sikiliza, hakuna nabii aliyesema mimi nasema. Manabii wanapozungumza jambo la Mungu wanasema Bwana asema. Lakini Kristo anasema mmeambiwa kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, lakini mimi nawaambia. Anasema mmeambiwa kwamba mtu asizini, lakini mimi nawaambia. Anasema mimi nawaambia. Maana yeye ni Mungu. Mimi nawaambia kila mtu anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Yaani anatamka kwa ujasiri, yeye ni Mungu. Amina. Halafu Yesu alisamehe dhambi. Hakuna nabii aliyemsikia anasamehe dhambi. Yesu alisema ondoka uende, umesamehewa dhambi zako. Maana hii ni ishara ya kauli ya Mungu mwenyewe. Yesu aliponya wagonjwa. Yesu alifufua wafu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa anasema kama mtumaini Bwana kwa moyo
wamefukuzwa kazi, watu wameondolewa kazini kwa hila, kuna watu wamefukuzwa kwenye ukoo wao, kuna watu wamefukuzwa kwenye ndoa zao, kuna watu wameambia hawatazaa, kuna watu wamenyang'anya mali zao kwa hila. Nataka nikwambie mtumaini Bwana yuko atakaye kupigania. Anapenda kukuvusha 2026, atafanya jambo jipya. Vita sio vya kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Amen. Ebrania 12 mstari wa 2 anaanza kusema tukimtazama Yesu. 12 mstari wa 2 kitabu cha Ebrania anazungumza umuhimu wa kumtazama Yesu. 12 mstari wa 2 soma. Ebrania 12 na ule mstari wa 2. Amen. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usiondoke wewe mahali hapa, wala usiondoke mawazo hapo ulipo. Sikiliza na uone kile Mungu anazungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati umeangalia watu, kuna watu umeangalia wenye hekima ya dunia hii, umeangalia wenye uwezo au ndugu zako. Nataka nikwambie, maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Yaani unamtegemea mwanadamu awe kinga na msaada wako. Leo maandiko yanasema kanuni ya pili, mtazame Mungu kwenye huduma yako. Labda wewe ni mchungaji, mambo hayaendi sawa sawa. Labda wewe ni mtume au ni mtumishi fulani, wewe ni mwimbaji, unapitia magumu, mtazame Yesu. Huduma yako ipo kwenye vita au safari yako ipo kwenye vita, ndoa yako ipo vitani, unapitia shida. Wewe ni mwanafunzi, unaweza itakuaje masomo unayosoma? Mungu anazungumza, anasema hivi, tukimtazama Yesu. Wewe mtazame mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Haijalishi watoshi wako ni wengi kiasi gani, haijalishi maadui yako ni wengi kiasi gani, wewe mtazame Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama magonjwa ni mengi kiasi gani, wewe mtazame Yesu. Yeye anafufua wafu, anaponya kila aina ya ugonjwa, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Mtazame Yesu. Hao wanaomba nao watazama, siku moja watakugeuka, siku moja watakufa, siku moja watakukimbia, lakini Mungu naye mhubiri, yani Yesu Kristo wa Nazareti, ukimtazama yeye anaweza kufanya jambo jipya, kugeuza historia ya maisha yako, kugeuza historia ya nyumba yako, kugeuza historia ya kazi yako. Wewe uliyefundishika aweze kuinua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mama usiogope, unaniona na kunisikiliza mahali hapo. Unasikiliza ujumbe huu, unaniona kwa njia ya WhatsApp au Twitter au Facebook au kwa mitandao ya kijamii, unaniangalia mahali hapo. Nataka nikwambie usikate tamaa, usijikatie tamaa. Yupo Mungu kwa ajili yako, akutendee jambo. Anachokitaka umtazame yeye, usitazame. Daudi mtumishi wa Mungu anasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Anasema msaada wangu utapatikana wapi? Anasema msaada wangu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ipo siri ya mtu anayemngoja Bwana, yani kumtazama Bwana. Ni lazima unashinda, ni lazima utawezeshwa. Utashinda wewe kwenye biashara au ni kwenye elimu au ni kwenye huduma, kwenye kila jambo utafanikiwa. Anasema na kila alitendalo, kwenye Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5 anasema kama na kila alitendalo litafanikiwa. Kule kumtazama Mungu utakufanya usiingiliziwe na zile sumu za dunia hii, sumu za magonjwa, sumu za kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa. Usikate tamaa, songa mbele kwenye huduma, songa mbele kwenye maisha ya wokovu, songa mbele kwenye Ukristo, songa mbele uishi maisha matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumza mahali hapa kuna mtu mmoja karibu anakata tamaa aiache huduma. Nataka nikwambie muangalie Mungu. Kuna mtu mmoja anakata tamaa ili aache imani. Nataka nikwambie usikate tamaa. Hao ni watu tu, hawajaanza na wewe, walianza na mitume na manabii, wakawavunja moyo, wakaangalia tamaa. Wewe songa mbele. Mashujaa wa imani walitembea kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Unapozungumza mashujaa wa imani, manake walikuwa wanaangalia lengo ambalo wameitiwa na Mungu. Waliangalia lengo waliloitiwa, hawakuangalia mambo sauti za watu wengine, hawakuangalia majaribu, hawakuangalia ukubwa wa matatizo. Waliangalia kile Mungu alichowaitia. Na wewe angalia mwito ulioitiwa, muangalie Mungu, muangalie Yesu. Haleluya. Yeye aliyestahimili msalaba na kuidharau aibu, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtazame Yesu. Naona unalia machozi, naona umekata tamaa, upo kitandani, yupo
kwenye wodi namba fulani, na mwingine amelala nyumbani, amekata tamaa, ametumia madawa ya kila aina, imeshindikana. Nataka nikwambie, walikuwepo watu ambao waligharimiwa kwa gharama nyingi, walipokutana na Yesu, walipoamini tu wakapokea ukombozi na kutangazia kufunguliwa, upate watoto tena. Wale ambao huna watoto, uinuliwe tena, uliyefukuzwa kazi, uliyekataliwa, Bwana kuinue tena, uliyefukuzwa Bwana kukusanye, uliyeshushwa Bwana kuinue juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unaambiwa una ugonjwa mgumu kiasi gani, leo nakutangazia, pokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. 2026 kanuni ya pili, utembee ukimtazama Mungu. Haleluya. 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 Yehoshafati alimtazama, alimwelekezea uso wake Mungu. Aliposikia habari za maadui, aliposikia habari za mateso, aliposikia habari za mazao waharibifu, watesi wameinuka, yeye aliuelekeza uso wake amtazame Mungu aliye juu. Alitambua msaada wake unapatikana kwa Mungu. Naomba mwanadamu unaniangalia, unanisikia mahali popote, haijalishi una cheo kiasi gani au huna cheo, ni masikini, ni tajiri kiasi gani, msaada wako sio fedha ulizonazo, wala elimu ulionayo, wala nguvu ulionazo, mambo yako ulionayo. Msaada wako ni Mungu mwenyewe. Wewe uliyekaa Ikulu, uliyekaa mahali fulani na mahali fulani, pengine unapata vitu vyote chini ya jua. Nataka nikwambie, msaada haupatikani kwa vitu vya dunia hii. Maana maandiko yanasema kama msidanganyike, uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Uzima wa mtu unapatikana kwa jina la Yesu. Kwa kumtumaini Yesu, kumtumaini Mungu, ndio anapata uzima. Haleluya, haleluya. Tupo pamoja. Amina. Tupo pamoja. Amina. Naomba usiondoke. Mungu ataka zungumze na wewe. Amina. Kwa sababu kuna mtu amepanga kujinyonga majira haya. Ninamuona mahali fulani, amepanga kukata tamaa, amepanga kuja kunywa sumu. Na tuma ujumbe. Biblia inasema Mungu alituma neno lake huwapenda na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Mungu anazungumza. Umtazame yeye. Namba 3, lazima ulikiri, ulitamke neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Liseme, ulitamke neno la Mungu. Uliseme, ulitamke neno la Mungu. Sikiliza. Yaani ndani ya neno mna nguvu isiyosemekana. Usitamke semi za watu. Mesikia watu wanasema jisaidie, nami nitakusaidia. Hata ukisoma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna neno kama hilo. Usishike semi za watu. Amina. Zungumza, useme neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Jifunze kulitamka na kulikiri neno la Mungu. Hata kama mazingira yanasema hapa ni hapana, wewe useme kile ambacho Mungu anazungumza. Amina. Haleluya, haleluya. Amina. Haleluya, haleluya. Amina. Ushindi wa Yehoshafati, alianza kumkumbusha Bwana. Baada ya kumwelekezea uso Bwana, alianza kumweleza Mungu na kumkumbusha Mungu. Anasema, si wewe Mungu uliyeturidhisha katika nchi hii? Si wewe Bwana uliyetupa urithi juu ya dunia nzima hii, maeneo haya? Alafu dunia nzima ni mali yako, ulituridhisha hii miji hii. Hawa wa Moabi na wa Amoni ambao tulipokuwa tukisafiri ulituruhusu tuingie kwenye miji yao, leo wanatujia kwenye miliki hii ambapo tumejenga madhabahu, tumejenga na hekalu, kwamba humo tukiingia kuomba Bwana usikie na kujibu. Ona anavyotujia sasa, anamkumbusha Mungu ahadi zake. Nazungumza na mtu anayenitazama na kunisikiliza mahali popote duniani, mahali popote, uliyeka mahali hapa na uliyeko ndani, uliye kwenye gari, uliye ofisini, uliye nyumbani kwako na mahali popote pawapo. Ujifunze kuzungumza kile ambacho Mungu amezungumza, sio kile ambacho watu wanazungumza. Uzungumze neno la Mungu alilozungumza kuhusiana na jambo unalolipitia. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu kwa shetani ni moto. Neno la Mungu kwako kwetu sisi ni dawa, ni uzima na ni afya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata kama watu wote wanasema kwamba ugonjwa huu watu watakufa wote, wewe msikize Mungu anasema. Ujifunze kukiri, yani kutamka. Yehoshafati alianza kuzungumza. Nilikuwa najifunza siri ya ushindi wa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Daudi pamoja na kumuona Goliathi na ukubwa na umwili alionao, kihalisia kama ungekuepo ungeshangaa. Ingekuwa kama ni kichekesho fulani. Kwa sababu Daudi kamwili kake ni kadogo. Anayepambana naye ni mwili mkubwa sana. Inasemekana kwa na futi 12 nisipokosea. Ilikuwa ni jitu la ajabu. Jitu nene kabisa. Ameshika silaha na ni mbobevu wa vita. Halafu Daudi alikuwa anamkabili adui, alikuwa akimbia. Tena anapokabiliana adui anamtishia kwa matisho mengi. Anaongea maneno mazito ya kumvunja moyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Amina. Daudi alianza kutamka maneno ya Mungu. Anasema, wewe unamtukana Mungu na majeshi ya Mungu aliye hai.
na unanijia kwa marungu pamoja na silaha za kawaida hizo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu uliowatukana leo. Yani anazungumza maneno ya Mungu, anazungumza pointi za mazungumzo ambayo ni neno la Mungu, sio sehemu ya wanadamu, sio fikra au falsafa za wanadamu. Alizungumza neno la Mungu. Nataka nizungumze, uzungumze, ujifunze kutamka neno. Haleluya. Hata waombaji unapoomba ujifunze kuomba ukitamka neno lile ambalo Bwana amezungumza. Amezungumza katika maisha yako, amezungumza katika ndoa yako, amezungumza katika ugonjwa unayopitia, amezungumza katika vita. Yeye ana majina mengi. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni tabibu wa karibu, yeye ni mshauri wa ajabu. Wewe usikilize kile ambacho Mungu anazungumza juu ya maisha yako. Watu wanaweza kaongea mengi sana, wewe zungumza. Haleluya. Uzungumze kile ambacho Mungu amezungumza. Mapepo yanakimbia, majini yanakimbia. Nakumbuka Daudi alipata ushindi mkubwa sana kwa sababu ya ukiri wa maneno ya Mungu. Anasema, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu uliowatukana leo. Umewatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Umemtukana Mungu. Mimi nakujia kwa jina lake ambao umewatukana na kupiga. Usinijie kwa silaha za kawaida. Na alivyotamka ikawa hivyo. Kadiri unavyotamka kama mimi nimepona, ndivyo kansa inavyoondoka. Kadiri unavyotamka kama mimi sio tasa, mimi na watoto, ndivyo ambavyo wanapata watoto, wanaumbika na kutengenezeka, kwa sababu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana. Hata leo uumbaji unaendelea. Unaweza kutamka kwamba mimi sina kansa, mimi ni mzima, ikawa hivyo hivyo. Ukasema mimi sina ukimwi, mimi sina paralysis, mimi ni mzima na afya, sina homa, mimi sio kipofu, mimi ni mzima, mimi sina ukoma, nimepona kwa jina la Yesu. Ukatamka sema hivi, alijeruhiwa, alionewa, alijeruhiwa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukasema mimi nimepona. Ukatamka ukaendelea kusema hata mara 100, sema shetani, mimi nimepona kwa jina la Yesu. Nimepona kwa jina la Yesu. Mimi sio tasa tena. Mimi nazungumza pale ulipo. Ukitamka hayo unapokea uponyaji. Tamka kwa jina la Yesu. Ukiwa nyumbani pako, upo jikoni, upo ofisini, upo darasani, na hali popote tamka kwa jina la Yesu. Haijalishi ulimwengu umekataa, watu wamekataa. Jifunze kutamka kile ambacho Mungu amezungumza. Huwa kinaumba, kinatengeneza, kinafanya kile ambacho kimefanyika kabisa na kinakuwa dhahiri kabisa. Kinaanza kumia katika Mungu wa roho, hatimaye kinakuwa dhahiri. Amen. Shida ya wengi wanazungumza yale wanayoyaona na kuyasikia. Akiona dalili ya kichwa kinauma, anasema ninaona kichwa, ninaumwa kichwa. Kwa hiyo mwili unapeana taarifa kama umesikia, miguu umesikia, mikono umesikia, amesema leo tunaumwa. Kwa hiyo ugonjwa unakaa kwenye mwili, kama tumekaribishwa tukae kwenye mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hata Wakristo wakati fulani anazungumza kwa utani, anasema huyu mtoto huyu sijui kama tafaulu mitihani. Badala ya kutamka kwamba mwanangu atakuwa kichwa kwa jina la Yesu. Alafu anapomtukana anasema mtoto huyu atakuwa hana akili. Amen. Nataka nikwambie, unayoyatamka utakula matunda ya kinywa chako. Kuanzia leo badilisha. Uanze kuzungumza mema juu yako na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Niombe tusome andiko hili hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 11. Unaweza kunisomea? Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 11. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, ndio utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, ndio, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Inatosha. Bwana apewe sifa sana. Amina. Kwa moyo mtu huamini anahesabiwa haki, kwa kinywa hukiri anapata wokovu. Amina. Tunaposema wokovu ina maana pana. Sio kuokoka kwenda mbinguni tu. Kuokoka mbali na magonjwa, kuokoka mbali na maadui na watesi, kuokoka mbali na wanaokuonea. Yaani kwa kinywa unakiri. Anaposema nitakuokoa, unasema kwamba kwa jina la Yesu
hutanishinda. Anaposema nitakuloga mimi mganga wa kienyeji, mwambie hivi, niliye naye ni mkubwa kuliko wewe, hautaniweza kwa jina la Yesu. Sema amen. Shida umeingiza hofu na mashaka. Nataka nikwambie, kwenye kinywa unapokiri mambo yanaumikaga. Zungumza, kiri na kutamka neno la Mungu. Hata kama umeambiwa mwili mzima wewe ni mgonjwa, wewe tamka mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Sema mimi sio masikini. Haleluya, haleluya. Nizungumze kanuni ya mwisho. Kanuni ya mwisho ya 4 manake itakayo kufanya uishi maisha ya ushindi kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu. Kwa sababu nazungumza maana kuna wengine ni wanafunzi, wapo elimu za juu, wengine ni madarasa kadha wa kadha, wapo ni shule tu, wako mahali anawaza itakuwaje juu ya ada, nitakufanyaje hivi na hivi, hali imekuwa hivi, anawaza itakuwaje. Nataka nikwambie, cha kwanza nimezungumza hatua hizi 3. Hatua ya 4 manake sikiliza na kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana shapewe sifa. Sikiliza na kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Mithali anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Haleluya, haleluya. Sikiliza na kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninajaribu kusoma kitabu cha Matendo, jinsi ambavyo nyaraka za Mtume Paulo, yaani kwenye umisheni wa Mtume Paulo alizaa matunda tele na alifanikiwa sana. Siri kubwa, alimsikiliza Roho Mtakatifu. Siri kubwa, alikuwa anamsikiliza Roho Mtakatifu. Akiambiwa kijiji hiki vuka, usipita tu, anapita. Unaposoma kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 1 na wa 2, msomaji anaweza kusomea mahali pale. Roho Mtakatifu alitoa mwongozo. Ukisoma mahali pale ndio mwanzo, utaona kabisa kwamba safari nzima za umisheni wa Mtume Paulo msingi wake ni ramani ya Roho Mtakatifu. Soma mahali pale. Ile Matendo sura ya 13 na ule mstari wa 1. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huo ni mwanzo au ni ufunuo wa uanzaji wa umisheni wa Mtume Paulo. Roho Mtakatifu anasema nitengeeni Barnaba na Sauli, yaani Paulo mtume, kwa kazi niliyowaitia. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kutoa ramani ya maisha yako, ramani ya huduma yako, ramani mwaka mzima ufanyaje, uishije. Roho Mtakatifu anaweza kutoa mwongozo, hata biashara, hata kazi, hata huduma. Roho Mtakatifu akupe mwongozo. Usitegemee akili zako mwenyewe. Mara nyingi Wakristo wengi wamefeli kwa sababu wametegemea ujuzi wao na uzoefu wao wenyewe. Wamemwacha Roho Mtakatifu. Kanisa la siku za mwisho, msaada wetu sisi, kiongozi wetu mkuu ni Roho Mtakatifu. Mitume walitembea na Bwana Yesu ana kwa ana. Sisi Yesu akasema, sitawaacha yatima. Roho Mtakatifu ni kiongozi na ni mwalimu, atatupasha habari ya mambo yajayo. Jifunze kusikiliza na kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hata kama unawe ni mkulima, hata kama unakwenda kufanya huduma ya uchungaji au huduma ya uinjilishi, huduma yote, jifunze kusikiliza na kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza vizuri sana. Sikiliza mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kwa njia nyingi sana. Anaweza kuzungumza kupitia baba yako wa kiroho, yani wazee, viongozi wanaokuongoza, akazungumza jambo. Maana roho za manabii huwa zinatii manabii pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza kukushauri kupitia njia mbalimbali au sauti ya ndani kabisa. Unaweza kusikia sauti moja kwa moja. Roho Mtakatifu alizungumza na hawa watumishi wa Mungu wakiwa katika ibada. Anasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wakafanya hivyo. Karibu nyaraka zote za Mtume Paulo zisingeandikwa kama wasingemsikiliza Roho Mtakatifu. Nyaraka zote hizo zisingeandikwa. Lakini walipomsikiliza Roho Mtakatifu, unaona unapata nyaraka nyingi. Karibu nyaraka 13 nisipokosea, ambazo ametoka Mtume Paulo pamoja na kitabu cha Matendo, ni matokeo ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya Roho Mtakatifu, sifa ya kanisa ni lazima limejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nazungumza na kanisa za mwisho, mtake sana Roho Mtakatifu, atakufunulia, atakufundisha. Leo makanisa yamehangaika kwa namna nyingi kwa sababu labda pengine kuna watu wamemkataa Roho Mtakatifu.
Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ndiye atakayetufunulia na kutufundisha kwamba huu ni muda wa kuomba, sio muda wa kubweteka, ni muda wa kumtafuta Mungu, ni muda wa kumlilia Mungu. Yeye atatuambia kama saa imeshafika. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Na wewe uliyeko mbali, naomba ushike mkono kwenye kifua chako. Hata uliyeko mahali hapa, shika mkono kwenye kifua chako. Nifuatishe maneno haya. Leo hautapita hapa mbele. Hata uliyeko mbali, uliyeko kwenye gari, uliyeko darasani, uliyeko mahali popote ulipo, umekaa sebuleni, popote ulipo, kamata mkono wako kushoto, kamata kifua chako namna hii. Alafu utanifuatisha maneno haya. Na uamini hizi kanuni 4 zifuate. Hata kama watesi ni wengi kiasi gani, utavuka vizuri na utashinda tu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Nimeamini. Nina uhakika. Nina uhakika. Nina uhakika. Nina uhakika juu ya neno lako. Jinsi ulivyozungumza. Ninaamini. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nijalie neema yako. Mwaka huu niweze kutembea nawe. Nikusikilize. Nisikilize maongozi ya Roho Mtakatifu hata katika vita, hata katika majaribu. Nikutazame wewe. Bwana Yesu, ninaamini hayo. Ninaamini haya yaliyosikiwa mchana ya leo. Kuanzia sasa nimepokea hizi kanuni 4 za ushindi. Nitatembea katika hizo. Nitakuamini Yesu siku zote. Nitakutazama Yesu siku zote. Nitatamka neno lako siku zote. Nitasikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu siku zote katika jina la Yesu. Hebu anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Hapo ulipo, au tukiwa kwenye gari, au tukiwa nyumbani na mahali popote nakwenda kuomba, mwambie asante Yesu. Wewe sema asante Yesu, naomba kwa ajili yako. Wewe ambaye uliambiwa hautapata watoto, uliambiwa una magonjwa yasiyopona, na kutangazia kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo na kila mateso, kila roho chafu na kila nguvu na giza, kila mtandao wa nguvu na kipepo na uvunja na kuharibu katika jina la Yesu. Kila roho za mizimu, kila nguvu na kipepo, kila laana iliyosemelezwa juu ya binti yule, juu ya mama yule, juu ya kijana yule, juu ya baba yule, ila laana na zingua na kuziharibu kwa mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Kila maroho ya magonjwa vimbe leo ndani ya mwili ule, na kuamuru nyoka toka kwa jina la Yesu. Na utasa na kuapisha toka kwa jina la Yesu. Gonjwa la ukimwi au kansa, magonjwa kila aina, na kuamuru kwa jina la Yesu toka. Kila kifungo na kikatakata na kivunja na kujiharibu, kila mila na vifungo na vivunja na kuvikata kwa jina la Yesu. Na achilia moto haya ufunguliwe kwa jina la Yesu. Uliyekuwa na vimbe unaondoka. Uliyekuwa tasa sio tasa tena. Uliyekuwa na magonjwa hayapo tena. Wewe ni mzima, wewe ni mlemavu. Sasa uko mlemavu, wewe sio mlemavu tena. Umefunguliwa, anza kusimama hapo ulipo. Na muona Bwana akitenda mambo makubwa. Hakuna magonjwa tena, hakuna adha tena, hakuna gonjwa tena, hakuna gonjwa tena. Wewe kwa halioni tayari unaona. Bwana amekutendea katika jina la Yesu. Na wewe kila pando la giza na vunja na kuharibu kila mashambulizi dhidi ya wanawake na wanaume hawa, dhidi ya nafsi hii, dhidi ya baba huyo aliyetegemea mitego, na haribu mitego ile kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natangaza ukombozi. Asante Bwana Yesu, naona uponyaji, naona uzima juu ya baba huyu aliyekuwa amelala kitandani. Namuona akiinuka kwenye kitanda chake. Aliyekuwa gerezani, Bwana umetenda muujiza na kufunguliwa. Aliyekuwa ameonewa, namuona Bwana akitenda mambo makubwa. Asante Bwana Yesu, namuona Roho Mtakatifu akitenda mambo makubwa. Naona operation ikitendeka ndani ya moyo moja moja. Anaona msemaji ndio msemaji. Yeah.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Usikose kushiriki nasi ibada hizi mahali hapa kanisa la EAGT Galilaya Uyole Mbeya. Kwenye madhabahu alipo Pastor Riziki Nathan Ng'ondia. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa mahali hapa. Yesu mtenda miujiza atawaponya. Usikome. Vipindi vitafanyika siku zote, karibu kila Jumapili kuanzia saa 5:30 yataanza mahubiri, na hata jioni pia kuanzia saa 10:30 yatakuwa yanaanza mahubiri. Usikose, vipindi vitaendelea siku zote. Tutazame kwenye mitandao yote, YouTube, channel ya YouTube pamoja na Facebook na WhatsApp na channel zingine zote utatupata tu. Kwa hitaji lolote la kutaka maombezi utapiga simu 0752 015673. Narudia tena 0752 015673. Narudia mara mwisho 0752 015673. Utafanya maombezi bure katika jina la Yesu. May God bless you. Ubarikiwe na Yesu. Amen.